mganga. Kuna mtu yupo hapa. Niambie, ulikuja na nani? Mimi sija na mtu. Afu hata mume wangu mwenyewe ajui kama nimekuja hapa. Kwa nini? Hisia zangu zinanituma kwamba kuna mtu yupo hapa. Na yupo kule nilipofikia ile chupa. Sasa nisikilize. Hebu twende mara moja. Sawa. Ladi, mimi naogopa kufungua hii chupa. Kasuku, jaribu kufungua hiyo chupa. Fungua. Kasuku, eka chupa chini. Inabidi uondoke haraka sana eneo hili. Ondoka Kasuku. Nani mimi saki yangu na Maulidi? Nani? Nini kinaendelea kwani? Madame, tu fais détruire tous mes plans. Sijakuelewa. Nimesema, kwa nini unataka kuniharibia mpango wangu? Kuna mtu umekuja naye. Nani huyo? Jamani, mimi si nimekwambia nimekuja mwenyewe. Mimi sijaja na mtu yoyote huku. Inaonekana aliyekuja hapa sio mtu wa kawaida. Nani anaweza kujua wapi nilipomfikia huyu mzimu? Radi, samahani nimeshindwa kukusaidia. Usijali Kasuku. Wewe bado ni mdogo. Na umri wako ni mdogo. Muda sahihi ukifika, nitaweza kutoka katika kifungo. Sasa kwa hiyo taishije? Nitaendelea kuishi katika hiyo pete mpaka hapa nitapata mwili wangu. Kasuku, sogea. Mkono wako.
na kuamuru wewe Pete peleke Kasuku nyumbani kwao, tena chumbani kwake. Kimbulu. Abe. Unajua nimemwangalia bibi ndani lakini simuoni. Atakuwa kaelekea wapi? Jamani. Recho, Kimbulu, nimewaita hapa. Mimi nimepata safari ya ghafla. Kwa natakiwa kuondoka haraka sana. Na ni kwa sababu ya huko nyumbani. Kuna matatizo yamejitokeza kwa sababu ya mashamba. Kwa hiyo inabidi mimi niondoke. Bibi, usiondoke bwana. Mimi nimekuzoea sana. Alafu uwepo wako ndani unahitajika sana. Unajua ukiwepo huko ndani hata nyumba kidogo inachangamka. Na kuona kama mamangu mzazi sasa hivi. Yaani natamani hata ukabebe mabegi yako yote. Uhamia baba, tukae wote. Yaani nitakumisi sana na mimi sitaki ukae mbali na mimi kabisa. Usiondoke bwana bibi. Si ndio Kasuku na Kimbulu? Usijali. Ni kwa sababu tu ya matatizo yaliyojitokeza. Lakini mimi naenda lakini nitarudi. Bibi, usiondoke na kuomba ubaki hapa hapa. Usijali mjukuu wangu. Mimi naenda mara moja tu lakini nitarudi. Kwa sababu huko mashamba yaliyokuepo huko hakuna mtu anaweza kutatua matatizo bila mimi hapa. Kwa lazima mimi nifike. Bibi, mimi naona sio vizuri wewe kuondoka haraka hivyo. Unajua kabisa Kasuku alikuwa ameshakuzoea na anakuwa na amani sana pale unapokuepo. Asa unapoondoka ghafla, unamwachaje yeye? Kimbulu, hilo nalitambua. Na ndio maana nikatanguliza kusema kuwa naenda tu mara moja lakini nitarudi. Nitakuja tena kumuona mjukuu wangu. Sawa eh? Sawa Kasuku. Afu hiyo tabia mbaya hiyo. Kwa nini mnamzuia bibi kuondoka? Bibi wewe nenda. Afu mtu mzima akipanga safari yake msio mnamzuia. Mbona mna tabia mbaya hivyo nyinyi? Bibi wewe nenda kaangalia mashamba yanaendaje. Kwa sababu si unajua kuna mashamba mengine unaweza kukuta baba ng'ombe wamevamia au unaweza kukuta watu wameingia kwenye mazao yako wamevuna. Si unajua tena siku hizi watu hawana uchungu na kitu cha mtu. Bibi bora tu uende. Ukaangalie huko mazao yako. Kama utaona kwamba tatizo ni kubwa sana, unaweza kukata miezi 3, miezi 4, 6. Hamna shida. Ila kama ukiona kwamba tatizo sio kubwa, unaweza tu ukarudi bibi kwa sababu nimekuzoea. Ila kwa sasa unaweza tu ukaenda. Ni kweli anachosema Recho, lakini ninachotaka kuambia, naomba muishi kwa amani. Recho, huyu ni kama mwanao. Na tena sio kama, ni mwanao. Kwa hiyo ninachokuomba, naomba ukae naye vizuri. Kimbulu, naomba umwangalie sana Kasuku. Sawa bibi. Huo ni wajibu wangu. Najua wewe upo, Waidon yupo, kwa hiyo mtamwangalia vizuri Kasuku. Sawa eh? Kasuku usijali mjukuu wangu. Tarudi, sawa? Recho. Jamani tumsindikize bibi. Bibi ngoja tukusindikize. Bibi mbona alitoka kuanzia jana? Kwani hajakuaga? Bana hajaniaga. Sasa mbona imekuwa ghafla hivi? Kuna tatizo? Aliambiwa mazao yake shambani yanaharibika na hakuna mtu ambaye anaweza kuangalia vizuri. Hivyo alienda peke yake. Okay. Pengine labda kagafirika tu padogo. Lakini nitampigia simu nitazungumza naye. Na Kasuku na mama wako wapi? Kasuku ipo ndani ya melaa. Lakini mama ametoka. Oh. Sawa. Mimi mwenyewe natoka kidogo lakini nitarejea sio muda mrefu. Sawa. Vipi kuhusu chakula? Tukubakizie? Na mimi pia nihesabieni kwa sababu sitachelewa kurudi. Kwa hiyo nitakula hapa hapa. Haya.
Baadaye. Aya, sawa. Mama, kwa nini unanipiga bila sababu? Wewe ndio bingwa kufuatilia mambo yangu, si ndio? Ina maana nilipotoka tu hapa ukaanza kunifuata nyuma nyuma. Wewe binti wewe. Wewe binti, kipo unachokitafuta. Na ipo siku utakuja kuingia mziki wa vibwengo, usijue unauchezaje. Sasa nataka uniambie, kitu gani kilichokufanya unifuate nyuma? Unandai? Kufuata? Mama, umeniacha mimi najiandaa kufua. Na tayari nimeshamaliza. Nipo ndo jiko nipike. Unaniambia nimekufuata. Kwa nini nikufuate? Na muda wa kufuata nimeutolea wapi? Hebu acha kujitetea wewe. Kama sio wewe ulikuwa unanifuata, nani alikuwa ananifuata mimi? Na wewe Kasuku yuko wapi? Kasuku yupo ndani amelala. Kwani mama uko anakuaga na shida gani? Brownie! Wewe Brown! Kama Kimburu yuko nje, anaendelea na shughuli zake. Kasuku naye amelala. Ina maana hapa mtu pekee alobakia ni Brown. Huyu mwanaume hanijui. Naona anataka kucheza na mimi. Na kama anataka kutangaza vita na mimi, basi ingilie mipango yangu. Nitamkomesha. Wewe babako yuko wapi? Baba ametoka baada ya kutoka. Na mpaka sasa hivi hajarudi. Ha? Naona shangaa nini? Hebu fanya mambo yako bwana wewe. Au nataka nikulipe kwa hivyo ulivyonijibu? Paka wewe. Jackie. Huyu ni nani? Rufa, huyu ndo shemeji yako nilikuwa nakwambiaga, anaitwa Kama. Aisee, nimefurahi kufahamu. Huwa nakusikia tu. Leo nimekuona, nimefurahi sana kufahamu. Rufa, tangulia nyumbani nakuja. Sawa, haina shida. Baby, unatokea wapi? Nilikuwa na kikao na mtu. Alafu mbona haukuwahi kuniambia kama una binamu? Kipenzi, yule binamu yangu
alikuwa anasomea chuo Dodoma, kwa sasa amehamia Dar. Hivyo siku nyingine usichangae kumkuta nyumbani. Kumbe. Anyway, mimi baadaye nitakuwa na privacy na wewe. Sasa nafikiri kama utamwacha binamu yako pale, alafu tukaja tukaonana. Yaani nimekumiss kupitiliza. Sawa, nimekumiss pia. Rufa, nisikize kipenzi changu. Well, hebu nisikize kwa makini na wewe. Kuanzia leo sitaki kuona hapa kwangu, na mimi na wewe ndo basi tena. Nafikiri nimeeleweka. Hapana kipenzi changu, usifanye hivyo. Mimi naumia ujui. Alafu leo naomba nikwambie tu ukweli. Yule kaka ananitaka na ana pesa nyingi sana. Kwa hiyo nataka kutumia pesa zake ili kukutunza wewe, kuanzia kwenye kodi na mahitaji yako mengine yote. Nielewe kipenzi changu. Wewe ndio mwanaume pekee ambaye nakupenda kwenye haya maisha. Huyu bado anahitaji kula pesa zake. Awe na mabwana, asiwe na mabwana. Hilo mimi alinihusu. Kikubwa pesa zake mimi nakula. Una uhakika na unachokiongea? Ya kwamba unanipenda? Ndiyo, haki ya Mungu Rufa. Nakupenda sana. Kweli? Ndiyo, nakupenda. Amba. Amba. Mwanamke atakuwa ameenda wapi? Au amerudi kwenye ile nyumba ya zamani? Amba. Oh, come. Sorry. Nilikuwa mbali sana kimawazo. Vipi? Kuna nini? Ulikuwa wapi? Maana nimerudi nyumbani hapa nimekuta patupu. Nilienda kuripoti kazini. Kuna lingine au ni hilo hilo tu? Hapana. Nimekuuliza tu. Okay. Nipo ndani. Mwanamke upo sawa kweli hivi? Mbona leo kama mpole hivi na si kawaida yake? Ndugu yangu unakunywa maji umekula? Au unatafuta kutufia hapa? We acha ndugu yangu. Yaani na ubao kinoma. Yaani njaa inaniuma sana kaka. Asa maji anakusaidia nini tumboni? Angalia ndugu yangu sio kapata tumbo la ngili hapa. Mimi sikubebi. Shauri yako. Mimi mwanzako navumilia, shakubali na hali halisi.
Mambo zenu? Safi shemu. Ushi mwako kwa nani? Wana vipi? Si kwako baby. Leo nimekupikia chakula kitamu sana kuliko kwenda kula kwa yule mama ntilie. Maana mama ntilie yule ana mdomo sana. Hicho chakula nampa nani? Hicho chakula chako mimi siwezi kula. Kwa sababu naweza nikakila hicho mshasiku umenekea midani ya zezeta. Unipelekeshe. Na wajua watu kama nyie. Siwezi kula chakula chako. Samundu, kama wewe au mimi nakula. Unajua kabisa mimi na njaa kinoma yani mwanangu. Shemeji, nipe mimi hicho chakula. Samundu, kwani unahitaji kula chakula changu? Ndio sitaki kula. Wewe kama unampatia mpatie tu. Mimi hata sijali. Sina ziki na vyakula vyenu hivyo. Shem, chakula hichi hapa wewe kula. Kuliko kwenda kukimwaga. Alafu baadaye nitakuja kufuata chombo changu. Mtulia. Wewe chakula unataka kula umepikiwa wewe hichi. Ula tu muangalie. Sasa usigoma kula. Sasa unalalamika nini sasa? Hata kama nimekataa, wewe ule ni mwako ule. Sisi mwangu mimi. Sisi ndio baba yetu hao, sitaki. Hebu achie bwana. Hebu lete bwana. Achie bwana. Wewe Samundu, uje njana niuma mwanangu bwana. Acha basi upumbavu bwana. Acha kunifanya mtoto Brown. Wewe ndio ulikuwa unanifuatilia. Sasa nataka kujua lengo lako lilikuwa ni nini hasa kufuatilia mambo yangu? Au kuna ajenda asili unataka kunigeuka, si ndio? Hivi mke wangu, nikwambie mara ngapi kwamba mimi si kufuata nyuma? Nimetoka hapa nyumbani, nilikuwa busy na mambo yangu. Halafu kitu kingine, wewe siku hizi umekuwa msiri sana mke wangu. Na ule umoja tuliokuwa nao haupo tena. Unachokifanya, unafanya mambo yako kivyako vyako. Sijui lengo lako nini? Hebu acha kunitupia lawama bwanae. Mimi nakuuliza jambo la leo, afu unaanza kuniletea mada zingine. Nisikize nikwambie kitu. Ole wako endelee kunifuatilia. Endapo ukiendelea kunifuatilia, Brown nitakuloga hiyo miguu yako yote tende, afu tuone kama utaendelea kunifuatilia. Nitakuja nikufanya kitu kibaya, hutoamini macho yako. Sitaki kufuatiliwa kwenye anga zangu mimi. Usiniharibie mipango yangu kabisa. Si unanielewa wewe? Yaani unaniambia utaniroga mbele yangu, na tena hauna hata wasiwasi. Aibu ya nini? Mimi naonaga aibu kwenye jambo langu. Kwa taarifa yako, mimi sionaga aibu, wala simwogopi mtu yoyote. Niko serious kuhusu hili. Brown, nitakufanya kitu hicho. Haki ya Mungu, hutoamini. Yaani humu ndani utageuka mshona viatu. Utakuwa chiba humu ndani. Hutotoa miguu yako hata kwenda chooni. Kila kitu utafanya humu ndani. Yaani usiniharibie mipango yangu. Nishafanya vitu vingi sana, mipango yangu inafeli. Alafu inawezekana wewe ndio sababu. Brown, mama yangu mzazi, tutaonana wabaya humu ndani. Nakwambia kabisa. Tutagawana majumba ya serikali humu ndani, nakwambia. Endelea.
tena kitu gani? Si ndio umenipiga shoti mimi? Sasa ngoja nivue umbavu. Sijui kosa langu nini linalofanya nitese, adhabu zitaisha lini, kupigwa mateke, wenda labda fungu langu liliandikwa niteseke, wenzangu wapate furaha, mimi nivune upweke, mana natamani ningekuwa na mamangu nimwite aitike, natamani ningekuwa na babangu mkono anishike, natamani sauti yangu yonyonge walipoifike, natamani walipolala wao na mimi wanizike. Mimi mtoto yatima, mtoto yatima, mimi mtoto yatima, mimi mtoto yatima. Tazama nayopitia, napigwa, natukanwa, sio siri naumia. Tazama nayopitia, yananiumiza sana, nashindwa kuvumilia. Nanyanyasika mimi ambaye chozi langu yatima linadondoka chini, manao kunifuta sina, wazazi wangu mimi yamebakia majina, wapo ardhini, tani sita za mchanga kina, mana natamani